Karibu sana katika YouTube channel yetu. Mimi ni dokta wako Elizabeth Lema, naturopathic doctor au daktari wa njia za asili. Kwenye mitandao yetu ya kijamii tunaonyesha sana product nyingi za afya. Na leo nitazungumzia product ambayo itakuweka wewe kuwa kijana kwa muda mrefu. Product ambazo zitalisha mwili wako na itasababisha ngozi yako na mfumo wako mzima kuwa katika hali nzuri. Karibu sana na tufuatane. Hapa mbele yangu nina product kama unavyoziona. Hizi product ninaziita beauty kit au kiti ya urembo. Hizi product zinatakiwa kukulisha ndani na nje, kuhakikisha kwamba urembo wako unakaa vizuri, homoni zako zina balance na mfumo wako wa mwili unaweza kuwasiliana. Unajua kazi ya homoni ni kupeleka taarifa. Homoni ni messenger. Ya homoni ni mjumbe. Na hizi products zitasaidia sana katika kubalance hormone. Na ukibalance hormone moja kwa moja utakuwa na ngozi nzuri. Tufuatane ninapozielezea matumizi na faida ya kila product moja na ina faida gani utakapozitumia zote kwa pamoja kwa wakati mmoja. Karibu sana. Hii ni flaxseed oil. Flaxseed oil. Flaxseed oil hii inatengenezwa hapa Cornwall, Tanzania. Unaweza kuona logo yetu. Hii tunaiandaa kutoka mwanzo kabisa, tunakamua zile mbegu vizuri na kuhifadhi katika ubora wake. Faida ya flaxseed oil kwenye masuala ya afya na urembo. Hapa nimeandaa notes zangu vizuri kwa sababu nataka nihakikishe na kueleza kila faida bila kukosea. Namba moja, hizi faida ni kutokana na tafiti. Sio mimi tu kusema mimi natumia na ninatumia kwa wagonjwa, lakini hii ni kutokana na tafiti kwa watu ambao wanataka kuwa na afya nzuri na urembo. Afya ya urembo ni muhimu sana. Flaxseed oil ina faida ya kufanya ngozi yako iwe nzuri zaidi. Ina enhance, inaongeza urembo wa ngozi. Inaongeza texture, ngozi ambayo ina texture nzuri na ukamilifu, yani completion. Flaxseed oil pia inasaidia kuchelewesha wrinkles. Kwa hiyo kama unataka kuchelewa kuzeeka, tumia flaxseed oil. Muhimu sana kwa sababu hii ni kati ya vitu ambavyo vitakufanya usipate wrinkles haraka, makunyanzi yasije haraka. Lakini flaxseed oil pia inachelewesha kuzeeka haraka, premature aging. Ukitumia flaxseed oil unachelewa kuzeeka haraka. Kumbuka matumizi haya ni kunywa, sio kupaka. Kupaka unaweza ukapaka, lakini faida kubwa ni kuifanya sehemu ya kirutubisho. Ni flaxseed oil pia inapendezesha, nourish, inapendezesha ngozi na ina balance mafuta kwenye ngozi. Flaxseed oil inaweza kusaidia kuhakikisha kwamba seli zako zinazaliwa kwa wakati na bila kuchelewa kuondoka, dead cell kuchelewa kuondoka. Ukisafisha tu vizuri, kwa sababu tayari mwili wako unaweza kuruhusu seli kuzaliwa na seli kufa. Kwa hiyo flaxseed oil ina faida kubwa sana kwenye afya ya urembo. Lakini faida nyingine kubwa tutaiongea huko baadaye zaidi ni kwa watu ambao wana shida ya hormone balance na wamama ambao wamefika menopause, wanapata joto, wanapata shida mbalimbali, wanapata bleeding disorders, yani watu wanapata tu bleeding bila mwelekeo sahihi. Hii product ni muhimu sana. Product nyingine ni trigonella. Trigonella inatengenezwa na Cornwall, Tanzania. I hope unaweza kuisoma. Trigonella powder. Hii unakunywa kama chai, unakunywa kwenye maji moto. Hii product inatengenezwa na Cornwall, Tanzania, hapa Tanzania. Faida za trigonella kwenye urembo. Kama nilivyosema nina notes zangu. Faida namba moja kubwa sana hii ni anti-inflammatory. Kwa hiyo inasaidia sana kupambana na chunusi na vimbe mbalimbali zinazoweza kuwa kwenye mwili wako, kwa sababu yenyewe ni anti-inflammatory. Lakini pia ina kitu kinaitwa antioxidant. Antioxidant ni muhimu sana katika kukukinga wewe na free radicals au usipate vimbe za kansa na kukuhifadhi mwili wako usipate kansa. Inasaidia pia kulinda ngozi kutoka kwenye mazingira, yani uchafuzi wa hali ya hewa, pollution. Kwa hiyo hii product unavyoitumia, unaweza ukaitumia pia kama maski, lakini sana ndani kula. Unapoinywa kama chai,
inakupa virutubisho ambavyo vinakuwa sehemu kubwa vinalinda na kurepea ngozi kutokana na madhara mbalimbali unayopata kutokana na hali ya hewa na mazingira unayoishi. Lakini pia ina faida ya kusaidia nywele kukua. Kwa wale ambao wanataka kuwa na nywele ndefu, nywele zenye afya, hii ni moja ya product inayokusaidia sana kukuza nywele. Mimi ni mshabiki wa kuhakikisha kwamba urembo wako ni natural kabisa. Na unapotumia trigonella kama sehemu ya diet, kama sehemu ya virutubisho, pamoja na faida nyingine za kiafya, lakini leo tunazungumzia afya ya urembo na inakupa virutubisho muhimu ambavyo vitakusaidia uwe na ngozi nzuri, uwe na nywele nzuri na uwe pia na afya nzuri. Ina balance hormone. Katika vitu ambavyo vina balance hormone kwa haraka, trigonella ina balance hormone kwa haraka. Kama una changamoto ya hormone, naomba utafute hii product. Utachukua namba zetu za simu hapa chini, utawasiliana nasi, tutakupeleka balance hormone kwa sehemu kubwa ngozi yako inakuwa nzuri. Kwa sababu hormone inahusika sana katika eneo la urembo na urembo asilia. Tunaendelea, ziko product nyingine ambazo ni muhimu na zinaenda kuwa msaada sana. Na kumbuka kwamba hii ni kiti ya urembo. Unapotaka kununua kiti ya urembo, hii ni moja ya product itakayokuwepo ndani yake. Hapa nina product inaitwa Fenugreek. Fenugreek ni mchanganyiko wa hebo aina 4. Hii product ni vidonge, ni capsules. Unaitumia asubuhi na jioni. Yenyewe inasaidia kulisha ngozi. Ngozi yako, ili cell za ngozi zinakula virutubisho. Na moja ya kitu muhimu kwenye seli ya ngozi ni zeatin. Na zeatin inapatikana kwenye hii product. Unapoitumia, unapoondoa unapopata dead cell, kwa sababu ngozi seli huzaliwa na kufa ndani ya siku 21 mpaka 28. Na ile process inategemeana na afya yako. Kama afya yako si nzuri, ile process inachelewa. Kama afya yako ni nzuri, ile process inakuwa kwa wakati. Na hii ni moja ya product itakayokusaidia kuharakisha na kusaidia hiyo process iende vizuri. Kwa hiyo ni moja ya product iliyoko ndani ya kiti ya urembo, beauty kit. Kwa hiyo hii kiti utakapoinunua utaikuta hii product ndani yake, utakuta trigonella na utakuta flaxseed. Kwa nini tunachanganya hivi? Kwa sababu tunataka ukichukua package yako, unapoanza kutumia upate virutubisho vyote muhimu unavyohitaji, si tu kwa ajili ya urembo. Hii kiti itakusaidia mambo mengi ya kiafya kwa wanawake na kwa wanaume, hasa kwenye mfumo wa uzazi. Swala la urembo na mfumo wa uzazi ni vitu vinavyounganika kwa karibu sana. Kwa sababu the way mwili wako unavyojizalisha, ndivyo mfumo wako wa uzazi unapokuwa mzuri na ndivyo afya yako inapokuwa nzuri. Ndio maana mtu anapokuwa mtu mwenye afya nzuri, unamuona tu kwa sura yake. Si lazima amepaka makeup, amepaka mafuta. Wakati mwingine kuna watu hata hawapaki mafuta lakini wanapendeza tu. Akishaoga vizuri, akichana nywele zake anapendeza. Kwa hiyo afya nzuri ni muhimu sana. Ilishe ngozi yako kutokea ndani. Hapa tuna vitamin C. Kumbuka vitamin C ya Cornwell inatengenezwa na matunda. Hii ni matunda 100% na ina nguvu, inafanya kazi kwa wakati na inakupa virutubisho sahihi. Sasa tuangalie faida za vitamin C kwa swala la ngozi. Kwanza, vitamin C ni antioxidant moja yenye nguvu sana. Kwa hiyo inakulinda na ina neutralize au inayeyusha au inaondoa free radicals na kusaidia collagen production. Kwa hiyo kwenye ngozi inakuwa na muhimu sana kwa sababu inasaidia kung'arisha ngozi na kuondoa dark spot. Hiyo ni kama unaitumia nje. Lakini unapokula inasaidia sana kuondoa free radicals na ni antioxidant. Kuondoa dark spot pia utapashwa kuitumia nje. Unaweza ukatumia ikiwa kama tunda, unaweza ukatumia chungwa, unaweza ukatumia limao, unaweza ukatumia kitu chochote ambacho kina vitamin C kusafishia ngozi yako. Leo tutazungumzia vitamin C kwa ajili ya kumeza kwa afya ya ngozi na urembo. Lakini vitamin C pia inasaidia kuondoa
mabaka meusi, na hiyo ni muhimu sana unapotumia vitamin C kwenye kula, lakini wakati mwingine kusafishia ngozi yako. Na pia inaweza kutibu chunusi. Unapotumia vitamin C kama kirutubisho, utagundua hupati chunusi, kwa sababu wengi tunakazana nje, lakini ukimeza mwili wako ukawa na vitamin C ya kutosha, mfumo wako wa vitamin C ndio msingi wa kinga ya mwili, utagundua haupati chunusi. Unakuwa na ngozi nyororo bila kustruggle, bila kujisugua, bila kupambana sana, kwa sababu afya yako ya ndani ndio inaamua kinachoonekana nje. Unaweza kutumia vitamin C hii, na hakikisha vyakula vyako unavyokula vinakupa vitamin C ya kutosha ambayo itaimarisha kinga yako ya mwili. Vitamin C ni msingi wa kinga ya mwili, na hii iko ndani ya kiti ya Urembo, the beauty kit. Hii beauty kit inatoka kwa order, kwa hiyo utatupigia, utawasiliana nasi, tutakuandalia, tutakupa. Tunaendelea, tuna products sasa za ngozi za asili, za sabuni, cream na lotion. Hapa mbele yangu nina sabuni imetengenezwa na Cornwell Tanzania. Hii ni hebo kabisa, aina 5 za hebo ziko ndani yake, na hii ni sabuni ambayo mimi mwenyewe naitumia sana. Yaani kila ninachojionyesha hapo ninakitumia, by the way, kwa sababu sipendi kutoa kitu ambacho mimi mwenyewe sijaweza kukitumia nikaona faida yake, kwa sababu mwisho wa siku nitakuwa tu naongea, lakini hapa naongea nikiwa najua ninachoongea. Hii sabuni iko hivi, imeandikwa Cornwell Tanzania hapa ndani. Hii sabuni ndio naitumia kuongea. Inatibu ngozi. Kama una chunusi, kama unajiona ngozi yako inaonekana ina makunjo, imechoka, ngozi kwa nje pia inahitaji kula, na hii ni chakula cha ngozi. Kwa hiyo unapoitumia kuoga, kama mfano usoni una chunusi, unaweza ukapaka pofu kidogo, ukakaa kama dakika 10, ndio ukaenda ukaosha, ukajipaka mafuta yako ya ngozi unayopaka. Nitakuonyesha pia cream hii hapa. Hii cream inasaidia kutibu ngozi, inasaidia kutibu harara na chunusi, inasaidia kukupa completion, yani kukupa ngozi inayofanana vizuri. Kwa hiyo ukiogea hii sabuni, unapaka hii cream kidogo tu usoni, baada ya muda utaona uso wako, ngozi yako imekaa vizuri, na hakuna kinachobadilisha rangi ya ngozi, bali tunaifanya ngozi yako ipendeze zaidi. Kama wewe ni mtu mzima, unaonekana mtu mzima mwenye afya nzuri. Na tunayo product ya mwisho, hebo lotion. Hii hebo lotion ni herbal, haina mafuta. Tumefanya ambayo haina mafuta. Ukitaka mafuta itabidi uongeze vegetable glycerin. Na hii iko ndani ya kiti. Hii kiti unaikuta sabuni, unakuta face cream, na unakuta lotion pamoja na virutubisho aina 4 kwa ajili ya kulisha na kutunza ngozi yako. Ziko faida nyingi zitakazoambatana na hii beauty kit, kwa sababu unapotumia hivi virutubisho vitafanya zaidi ya ile ambayo sisi tunakwambia. Yaani virutubisho vinalinda afya yako, vinaimarisha afya yako, vinakufanya unakuwa na nguvu, unaweza kukaa vizuri. Hii kit ina balance hormone. Yaani hiyo ndio siri namba 1 ya kuwa na ngozi nzuri, kuhakikisha hormone ina balance. Asante sana kwa kunifuatilia katika kipindi cha leo. Tuendelee kuwasiliana hapa, tuendelee kuongea. Chukua namba za simu, tembelea website yetu, tuweze kuongea pamoja jinsi gani tunaweza kufanya afya zetu ziwe imara. Upe mwili wako uwezo wa kupambana na magonjwa. Endelea kutufuatilia. Cornwell Tanzania tuna product nyingi za afya, zote zinatengenezwa kutokana na mimea ya Tanzania katika ubora wa kimataifa, teknolojia ya hali ya juu. Ukitumia product zetu, kama unataka kupata faida, fuata ushauri tunaokupa, kwa sababu tayari tunatafiti na tuna majibu ya zile tafiti tunazofanya kulingana na uzoefu tulionao. Tuko kwenye hii industry kwa miaka 15 kwa hapa Tanzania, lakini tumeshafanya mambo mengi zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo kile tunachokifanya tayari tuna taarifa za kutosha kwamba ni sahihi, na ukifuata maelekezo
utapata majibu tarajiwa. Linda afya yako, tunza afya yako. Afya yako ndio mtaji.